Amen. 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 Walisema kuna mali unaenda. Waambie hapa ni wapi. Walisema ni ulafi imekufa. Hapa ni wapi. Hata mimi niliandikiwa message. Hata we uko hapo Kisii tunakukujia. Haya, hapa ni wapi. Amen. Aliyekuandikia message mbaya akuombe msamaha. Aliyekurushia message mbaya akuombe msamaha. Na chochote ambacho ni chako alichochukua iregeshwe. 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 Pokea. Hey. Mwambie mwenzako. Nimekuita hapa ili chochote ulichopoteza iregeshwe kwa damu ya Yesu Kristo. Iregeshwe kwa damu ya Yesu Kristo. Kuanzia leo hii mwanangu, ubarikiwe na nyota ambayo haifanani na wewe. Hata mimi kila kuna watu natamani kuniona nikimsalimia tu huyo pastor. Haya. Kumbe mwingine yuko hapa atamani kuniku ni msalimie. Amen. Utoke hapa na umeremete. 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 Wengine wakuombe jina lako. Watoto wakizaliwa wakutaje. Watoto wakizaliwa wakutaje. Sema yes. Uwezi ukalinganisha damu ya Yesu na damu ya kuku. Amen.